Kwa jina naitwa Amiri Saidi. Mimi ni technical portrait advisor kutoka Silverland Tanzania Limited. Ni kampuni ambayo inajihusisha na uzalishaji wa kuku pamoja na vyakula vya kuku. Kwanza moja kwa moja kupitia Silverland ni kampuni ambayo ina chuo cha mafunzo ambacho kinatoa moja kwa moja mafunzo juu ya uleaji wa kuku. Lakini pia kuna mradi ambao tunaofanya unalenga kukuza uchumi kwa zile kaya zenye kipato cha chini. Ambapo moja kwa moja kupitia umradi tunasajili mawakala. Mawakala ni watu ambao tunawapatia mafunzo kutoka training center yetu. Pia tunahakikisha anakuwa na banda zuri ambalo linaweza kukuzia vifaranga. Pia huyu wakala tunamsambazia chakula, tunamsambazia kuku, tunamsambazia chanjo na mtaalamu ambao anamtembelea. Wataalamu wamejikita kwa kila mkoa ambapo moja kwa moja huyu mtaalamu anakuwa na kazi kubwa ya kushauri wale wafugaji wakubwa wakubwa na wadogo kuhakikisha wanapata ule ufugaji wenye tija. Ni kitu ambacho moja kwa moja kinalenga kukuza ule uchumi wa zile kazi zenye kipato cha chini kwa sababu tunazingatia chanjo, tunazingatia matibabu na pia ushauri kwa kile kitu ambacho kiko tofauti. Pia moja kwa moja tunawasaidia upande wa masoko wafugaji wadogo ambapo kwa mtu anahitaji kuwa wakala moja kwa moja tunaangalia banda lake. Pia tuko na package tatu. Hizi package inatokana na banda ambalo unalo. Kwa mfano, package ya kuku 500 gharama yake ya chakula, vifaranga pamoja na chanjo na kumsafirisha hadi nyumbani kwake inakuwa milioni 1,500,000. Lakini awali kabisa huyu wakala anabidi achangie 25% ya gharama sawa sawa na 300,077 ambayo akitoa hiyo pesa tunampatia mafunzo pamoja na hivyo vitu vyote ambapo huyu wakala akiuza huku kwa sababu anakuza kwa muda siku 28 anaweza akarudisha ile 75% ambayo tumemkopesha, anarudisha ile 25% ambayo yeye mwenyewe alideposit awali ili aweze kupata huo mkopo pamoja na faida ambayo anaipata na kuwa 600,050. Sasa tunarudi kwa yule mfugaji ambaye amenunua kuku kutoka kwa wakala. Yule faida ambayo anaipata, kwanza anapata kuku ambaye amepatiwa chanjo zile ambazo zina ubora. Pia amepata kuku ambaye ametoka kabisa original kwa wale kuku wazazi ambao wako na sifa bora za kutaga pamoja na kuzalisha kama wanyama. Sasa ina maana huyu mtu ambaye amenunua kuku kutoka kwa wakala anaweza akafanya huyu kuku kama kuku wa nyama ambapo atamfuga kwa muda wa miezi miwili ataweza kuuza kuku wa nyama ambaye anakuwa na uzito wa kilo 2. Kwa kawaida tunaona kuku wa kienyeji hadi afikie hatua ya kufikisha uzito wa kilo 2 ni zaidi ya mwaka mmoja. Sasa huyu ambaye ameboreshwa atafuga kwa muda wa mwezi mmoja atafikisha uzito wa kilo 2 na gramu 200 kwa sababu kwa wakala amelelewa vizuri na kupatiwa chanjo zote kwa muda wa mwezi mmoja. Pia huyu mtu ambaye anonunua kuku kutoka kwa wakala anaweza kafuga kama kuku wa mayai ambapo kuku wetu kwa kawaida wanataga wakiwa na miezi 4.5. Huyu kwa sababu amefugwa kwa wakala mwezi mmoja atafuga kwa muda wa miezi 3.5. Yeye ataanza kuokota mayai ambapo huyu kuku wetu ana uwezo wa kutaga mayai 240 kwa mwaka, lakini inafika hatua huyu kuku anataga kwa muda wa miaka 2 ndipo ambapo anaweza akapunguza uzalishaji huo, unaweza ukamuuza kama kuku wa nyama vile vile. Hawa kuku wetu hawa ni kuku aina ya Saso ambao tumeingiza kwenye mradi. Ni kuku chotara ambaye yeye kwa hawa hapa wanaonekana hapa kwa majike wana umri wa miezi 6 na hawa madume wana umri wa miezi 4 ambao walikuzwa kwa ajili ya nyama. Vyakula wanavyokula tunavyomlea kuku kwa wakala ni kuku ambaye anapewa chakula bora ambacho kimetoka kwenye kampuni. Lengo ni kuhakikisha mwili wake unaimarika na yale mazingira ambayo anaenda. Kwa kule ambako anaenda mtu yoyote ambaye amenunua kuku, wawe wawili, wawe 10, wawe wangapi, anaweza akafuga ufugaji huria. Ufugaji huria ni ule ufugaji ambao kuku wako unamwachia kama kuku wa kienyeji ambavyo analelewa. Wewe unatoka zako unaenda shambani au kazini na yule kuku unamfungulia, anaendelea na kujikoteza vyakula, ila pale ambapo unapata pesa ya kuweza kumnunulia chakula kidogo ambacho kimechanganywa na virutubisho inakuwa ni jambo zuri kabisa. Kwa upande wa vijana wenzangu, mimi nawashauri kukaa kijiweni sio kitu kizuri.
alafu pia ujasiriamali unawezekana tena kupitia kuku, kwa sababu kwanza uhitaji kuwa na eneo kubwa, pili uhitaji kuwa na mtaji mkubwa. Kwa mfano huu mradi ambao tunaofanya, ukiwa na kuku 10 tu ambao hawa gharama yake sawa sawa na shilingi 45, kuku ambao wanakuzalishia chakula, wanakuzalishia mayai karibia kila siku, unaweza kukota mayai 9 hadi 8. Ni kitu tosha ambacho yai moja unaweza kuuza shilingi 500 ambacho kikufanya kukuongezea kipato. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye mradi na nawakaribisha kufuga kuku aina ya sasa, ni kuku ambaye chotara. Yes.